hakuna kitu kibaya hino dunia kama usaliti. Yani mimi, hey, niweze kuelewa kwa there was nothing between you two. Mimi hata nilikuwa namuondoa, lakini yeye mwenyewe alikatalia kunishika tu. Shut up. Siku nyingine Mungu akikujalia kuja kupata mpenzi, usicheze na hisia zake katu. Mtu yeyote yuko na pande mbili kama vile sarafu ilivyo. Rita, si mtoto wako. Umeanza kutoa ukahaba huko, unauleta hapa nyumbani, si ndio?